Ujama ajali kuhusu cost. Anataka tu Nissan Tiana. Tiana. By chance nimesikia mnatafuta Nissan Tiana. Ah. Eh, kuna mzungu anataka kubai gari and who are you? Unafanya nini na kiyangu ya dad? Ah. Hii ni kiyako by the way, nilikuwa nafikiria ninelekata all along. Nelekata. Yo hiki nafanya sasa wewe uniongeleshe vile unataka, si ndio? Pole babe. Pole. Midlife crisis. Hii ni ngapi? Hii labda nipatie brown. Brown na matano. Tao? Hapana bro, fanya na 300. Mimi bora niwapate na do ready, dinga mnaenda nayo. Mzungu ako set. Kwani mademu utaka nini? Eh? Pesa si ndio hii, pesa si ndio hii. Unajua vile tumeanza kwa mfishi? Na kwanza mimi kaa leo nataka kujua kwako. Si kwangu nilikuwa ameanishi na mama yangu. Naishi na mama yangu. Na next year anatoka finally. Ati unasemaje Kate? Maji nili change mind. Niko outside the restaurant. Unaweza nikujia? Dinga ya wife. Iko wapi dinga ya